GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. That's the time. Subscribe, like, and comment to our channel, like GenX Online TV, in order to be the best one to check with the current for the GenX Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya mchezo mzuri zaidi unachezwa, ambapo timu ya Kenya wanawakaribisha timu ya Mali, ile timu ya Harambee Stars, moja timu nzuri sana kutoka kwa Afrika Mashariki, inakutana na timu ya Mali. Tunakumbuka mchezo uliopita timu ya Mali waliweza kumfunga Kenya goli 5-0. Sasa mchezo huu wa marudiano tutaweza kujionea hivi kweli Kenya alistahili kufungwa magoli 5-0. Ukiwa karibu na TV yetu ya kijanja ya GenX Online TV, ni muda wako sasa kusubscribe na kuonyeza alama kengele, ili mradi upate kujionea yote ambayo yanakwenda kujitokeza katika masuala ya kabumbu. Huu ni mchezo moja kati ya mchezo pendwa zaidi ambao sisi tunatarajia kwenda kuutazama, ni kati ya timu ya Kenya dhidi ya timu ya Mali. Tunafahamu timu ya Mali ni timu nzuri zaidi, nchi ambayo inatoa wachezaji wengi, lakini vile vile nchi ya Kenya ni nchi ambayo inajitahidi katika masuala ya kisoka. Ni muda wetu sasa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi kuwa kwanza kupata habari na details nyingi kutoka hapo ndani ya GenX Online TV. Na kukumbusha tena, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.